So hopefully this afternoon the fate will be different. The match officials just leading the two teams onto the pitch. It's an interesting Oserian. I've had a very impressive record in the second half of the league. That's in the position half, so taken by Oserian, Amayo. Hapa kama vile kama unavyoona mtazamaji kwamba timu ya Gor Mahia wao na karibu mechi 10 ambazo kwa kweli hawajashinda hata moja. Wanaingia milango sana kwa kweli kwa Rama. Rama kwa kweli Rama pia chini nyingine nzuri kabisa. Piga cha chini Rama Salum kwa bado uchoko kwa kweli Rama. Rama Zera huyu Anthony Teddy Akomo mzaliwa kutoka kule sehemu za Karachuonyo. Wanatilia fataki lakini wapo sasa kwenda Mashongo. Wanaenda kwa sehemu nzuri kule ile kwa lango kule Oserian Nkuma. Dani Oserian Nkuma. Kama kabisa kwa Moses. Cross moja nzuri kwa lango kule ile kwa kisha pale tena pale Mashongo mbali kutoka nje pale. Cross moja nzuri hiyo kutoka nje kwa pale ni. Goke tani moja kwa dakika 17 cross moja nzuri. Anawaacha pale kwa mchezaji hatari. Dani Oserian Nkuma kushirikiana na Moses Odhiambo. Cross moja mufti. Gor Mahia falling back in numbers. You can see the number of great shots. But a short miss. Jeremy Onyango, very steady in that goal. Panic for Gor Mahia, but there he comes. To Joseph Chuguna. Chuguna long ball. Looking for the attack. In the form of Moses Odhiambo. Moses Odhiambo does well. Keep that ball. Moses look at that play. Lakini zaidi ya yote, refa hapa huyu Tom Onyango anamlisha kadi huyu kijana Edmund Murai. Kadi ya jano na ni tatu alizasa kwa upande wa Oserian. Manake amepewa Murai. Cleared by Murai but not enough. Shot. But save. Oh, it's perfect. And a goal. First goal to Gor Mahia and it is Rama Salim. Logan Rusic applauds. What a mistake by George Achieng. Spilling that cross into the box. The Green Army celebrates. Rama Salim. Rama Dan Salim gets his 10th goal of the Premier League. The Gor Mahia, according to script, in the 28th minute, taking the lead. The first goal coming through that deadly little striker, Rama Dan Salim. What a moment for Gor Mahia. Now, Rama is the color that Gor Mahia fans bring to any game. Difficult. Now, Akomo looking to build up for Gor Mahia. Moses Odhiambo. 7 minutes of play. Odhiambo does find. And Gor Mahia leave their home ground today with all 3 points safely in the bag. Oserian desperate. Samir Onyango knows these are tough times. Tough times call for desperate. They don't want to be made the Mickey by.